tambi nipe. Jamani shemeji. Please baby nipe. Unataka unipe kweli? Mimi nataka. Sasa liwaza. Najua anachohofia huyu ngarambe hapa. Anahofia kwamba hizi na saa zako huenda zikamwadhiri moja kwa moja. Wewe unanitusi? Nini wewe? Hebu ngoja kwanza wewe unanitusi. Katambe, mwacha aende. Kwani nini tatizo na sisi wengine? Mimi na wewe twende wapi lulu? Just can you go away? Just go away. This is my home. Edu. Fair ndio una? Kila mtu chenibu kama juu. Sitaki kujua mambo yasikia hapa. Usisahau hiyo maneno. Enda. Siku njema. Tuonane. Kuna mauzi. Lakini wewe unisikize hapa siku moja mwanangu. Kwanza kile kitu kinanyonya mjini. Ukimaliza, utaniita baby. Habari yako? Nzuri sana. Nzuri sana. Walipo wako wapi? Wako huko ndani. Huko ndani kabisa huko. Asa jibe bebe. Embu jibe bebe. Siu jibe bebe. Ayo nice. Oya jibe bebe. Asa jibe bebe.